MC Biggie Prince, mmoja kati ya MC bora kabisa, na amebeba tuzo ya kuwa MC bora wa mwaka. Amefika nyumbani kwa Gardner kwa ajili ya kutoa salamu zake za pole kwa familia, lakini pia kuungana na familia kwenye kuomboleza msiba huu mkubwa kwa taifa. Pole sana kwa msiba, lakini pia nimefurahi kukukuta hapa siku leo. Wala sana, nashukuru. Unalipi la kumzungumzia Gardner, namna ambavyo ulimfahamu, namna ambavyo ulibahatika kumuona, na kama ulibahatika kufanya naye kazi kweli? Gardner ni brother yangu, ni rafiki yangu kitambo sana. Unajua mimi kabla sijawa MC, I was the VIP bodyguard, nadhani nakumbuka. Na kipindi cha nyuma nakumbuka yale maconcert makubwa yote Klaus ndio alikuwa anaandaa. Kwa by that time mimi nilikuwa VIP bodyguard wa Koffi Olomide, nilikuwa bodyguard wa Ferre Gola, wa Fally Ipupa, wa kina 50 Centines hizo, yani wale icon kubwa walikuwa kija Tanzania, mimi ndio nilikuwa bodyguard wao. Unaelewa? Kwa guard nimeanza kujiona naye tangu miaka hiyo. Wakati Klaus wanaandaa event kubwa sana hizo za nini za fiesta. Ndio by that time nimeanza kujuana na Gardner. Kipindi hicho mimi nafanya VIP bodyguard Miss Tanzania. Napanda pale jujuani na jaji mkuu. Kipindi kile Bongo sasa tunapanda Madam Lita. Miongoni mwa MC ambao walikuwa ni wale naweza kusema ni corporate MCs ambao walikuwa wanafanya event kubwa kubwa zote unazojua wewe. Walikuwa hesabiki. Lakini miongoni mwao hapo walikuwa Gardner, Madam Gardner, alikuwa Madam Kibonde, walikuwa kuna Chaji Dundi. Kwa hiyo ni brother wangu ambao nimefahamiana naye muda mrefu sana. Sio leo la jana. Sawa. Kwa watu ambao wameishi maisha ya Gardner, namna walikuwa wakimuona kama mtu wao ambao anafuatilia, anafuatilia sana, anapenda kila ambacho anakifanya. Huenda wewe pia ukawa miongoni mwao, lakini pia kuna vijana ambao wanatazama sasa hivi, wanapenda na walikuwa wanapenda kila ambacho anakifanya. Na lipi la kuhusia? Mimi nataka kusema kwanza Gardner mwenyewe, maisha yake alikuwa anaishi kwa ni hana makuzi. Kwa ni mshikaji alichanganya, yani unajua kuna ile kule kuvimba mtu kulingana na title yake, lakini yeye alikuwa hayuko hivyo. Alikuwa ni mtu wa watu, anapenda kuempower mtu, akijua una kitu anakuambia kitu. Mimi nakumbuka kuna kipindi alishaniambia, yani mpaka nimefika hapa ni mmoja wa MC ambao waliniimpress mimi kipindi hicho mpaka nikaanza kujionyesha. Unaelewa? Na yeye alikuwa ni sio choyo, yani kama ana kitu anakiona una potential ndani yako anakuambia kabisa. Those days nakumbuka ananiambia, Chris, I like the way you brand yourself. Yani wewe tofauti na bodyguard wengine. Ndio maana mimi nilikuwa nimejibrand na wewe kwamba unajua kuna tofauti kati ya bouncer na bodyguard. Bodyguard maana unakuwa na special training, yani unakuwa na weledi. Bouncer unataka unakuwa ni mwili tu mkubwa lakini huna weledi. Kwa by that time mimi kilicho mimi nakumbuka nimeanza kujuana na Gardner, mimi nasoma chuo Muhimbili. Kuna watu wanaojua mimi medical personnel, kuna wengine hawajui. Mimi nasoma Muhimbili kwa wanafunzi mwaka wa 2 au 3. Nimeanza kufahamiana na Gardner miaka hiyo. Kwa kaambia bana, nimependa the way unavyofanya style yako ya bodyguard, napenda wewe ni msomi na the way ulivyojibrand. Ndio maana event zote kubwa sio umekuja Koffi, Ferre Gola, sio la Sony, kwa mimi ndio kwa bodyguard wao. Na nikafika stage mpaka nikajiongeza, nikaanza kusoma. Sasa unajua Kongo kwa kunicho wanakuja wengi, mimi Kikongo sijui, nikajibrand, nikajifunza Kikongo mpaka leo hii naongea Kikongo fluently. Sababu naweza ngasema ni moja ya legacy ambayo ameacha Gardner. Na baada tena akamwambia Chris, wewe be creative, endelea kufanya ubunifu wako na kitu tofauti. Ndio maana kipindi mimi nikajiongeza, nikajibrand, kwa end of the day nilikuwa naweza nikakaa na Koffi na Welason na Fele. Uwezo kumlinda mtu kama uwezo kuongea nani kitu. Utamlinda Koffi na ongeleni. Utamlinda Ferre Gola Fally hajui Kiswahili, hajui Kiingereza. Nilingala na French. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kiliweza kunimpa mpaka nimefika hapa. Gardner ana legacy kwangu. Ndio kabisa. Sawa, MC Big Chris, kitu ambacho nimekiona leo na kuanzia jana wakati tumepata taarifa za msiba wa Gardner ni maneno ambayo aliyazungumza Hayati ambaye ni aliyekuwa rais wa makamu wa pili hapa Tanzania, Raisi Mwini. Alisema kwamba ukifa utaacha hadithi gani, kama unakumbuka ule msemo wake. Lakini leo kumekuwa na hadithi nzuri sana kwa kila unayekutana naye kuhusiana na Gardner. Wewe umejiandaaje kwa baadaye endapo siku Mungu akikuita? Wao siku zote wanasema tenda mema kwa kila moja na wekeza kwa kila, wanasema wekeza kwa watu, jitoe kwa watu. Ishi ni wewe kwamba hata kesho unakoshukuta umeondoka mtu anaanza kukuzungumzia. Kwa hiyo ninachoweza kusema usiishi kwa kuvimba labda kulingana na cheo chako, usiishi kwa kuvimba kwa sababu ya pesa yako, usiishi kwa kuvimba kwa sababu ya madaraka yako au sio nisema yawe elimu yako ndio nayo. Kumbuka sisi wote tunapita. Kwa mthamini binadamu kila unayemwona mbele yako, kwa kila hali yake na status yake. Na mimi nashukuru Mungu, ni moja ya kitu ambacho nafanya. Siwezi kusema ni vimba time fulani, no, mimi haliwezi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ishi vile ambavyo hata kesho na kesho kutwa unaweza kuondoka watu wakakuzungumzia mimi. Waziri Umi Mwalimu pale amezungumza. Wengi wao walikuwa kivutiwa na namna Gardner alivyokuwa akiyapangilia matamshi yake. Unahisi kuna kijana ambaye yuko kwenye tasnia ya habari anaweza kurithi matamshi na namna alivyokuwa akifanya Gardner? Siwezi nikasema 100% kwamba yupo anaweza kufanya vile. Mimi nafahamu kwenye swala zima la branding and marketing kuna kitu anasema find your own niche. Yani tafuta upekee wako. Tafuta style ya pekee yako, ni wewe. Be you. Kwa hiyo kama marehemu Gardner alivyojitafuta akawa yeye, akawa unique kwa style yake, ndio maana ukiangalia matangazo mengi hapa mjini yalikuwa yanapigwa na Gardner, marehemu Gardner. Ndio. Kwa hiyo inawezekana baadaye akaja akatokea, lakini sio kwa style ile nje ile ya Gardner. Sitaki kuamini 100%. Ila wanasema inawezekana, yani find your niche, tafuta njia yako, tafuta style yako pekee. Unaweza kuna vijana wako wengi sokoni, lakini wao wanaweza kaja kwa style tofauti, sio kama ile anaweza kufika 100% alikuwa anafanya Gardner. Kwa swali la mwisho, wakati unapata taarifa msiba wa Gardner ulikuwa wapi, na baada ya kupata mooni mwako kwenye sikio lako ulisikia sauti gani? Wao mimi nimepata taarifa, nakumbuka jana mimi nilikuwa kazini, nilikuwa na kazi kwa Mgulani pale jeshini, nilikuwa na kazi MC, nilikuwa nafanya sherehe ya maafisa wa jeshi. Ndio nimeona kupitia mtandao wa kijamii. Ndio kwa mara ya kwanza nimekaa na tulia na shika simu, naona Gardner kafariki. Kwa kweli nilishtua. Akasema sasa what can I do? The best way nijitahidi kutapambana, ukisha nakuja kumuona mzangu na kuja kumsindikiza mwenzetu hadi safari yake ya mwisho kutakumbana. Sawa. Unalipi la kumwambia Malkia Karen, mtoto ambaye tunamfahamu, Watanzania wafahamu kwamba alikuwa ni mtoto pekee wa Gardner Karabash, kama kuna watoto wengine sisi hatujafahamu bado. Unalipi la kumwambia, lipi la kumhusia Malkia Karen? Kikubwa ni kumwambia mshirikishe Mungu, muombe Mungu sana. Sababu kipindi kigumu kama hiki kila mtu na mawazo yake, kila mtu na upeo wako kufikiri katika kuchukulia tatizo ambalo limetokea mbele yako. Wanasema unapofikia wewe upeo wako wa kufikiri umefikia mwisho, kuna cha kufanya, weka Mungu mbele. Bila hivyo unaweza kuchukua maamuzi magumu. Mwingine unaweza kuchukua maamuzi ya kujipoteza, akajizuru kwa sababu anajua kwamba baba yangu labda alikuwa ndio kila kitu kwangu. Taishije? How can I survive in this situation? Ni muda mwafaka sasa wa kueye kumshirikisha Mungu sana, kumuomba Mungu sana, na sisi kumuombea pia ili aweze kupita salama katika kipindi hiki. That's what I can say. Bwana sana sana shukrani. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.